Manheiro, becos, becos, becos. Aham! Ô, aí, tu, como, como, dada? Ô, maneja, gato. Que escura, ô, como, como. Nene, na, chica, hangi. Pani, na, gatira, garu. Mapema, mapema. Aham! Maia! Uri, tadika, pore, pore, dada. Aham! Nene, na, rioba, tu, como, ane. Como em pirano, eu nasci na grande paruia. Nasci na grande. Aham. Ai, ai. Abonada, eu perei uma bocari. Siki. Ah, o que se disse de pagode? Chora, se eu picacha. Perdido, Deus. Disse que, disse que na cuja o que o una da puta. Kwenere nani ukaka ukachore upandeke nango leo wika shijia kwenere nani ya ya bisire ulo kuchoraka ukupandeka chikoro utumamela teka kufika shamboka kukabarangane anga maisha ulo tena mane tukete umuburu wa sana mama ye. Ukago kachole, ukago kachole, kachendo kwaani. Abulima bunaba sababu ba paranga naka. Lakini wika shaka nani akwenyeuru? Tukarumpa kano mungu kete mungu ni saidi. Kunure chola, wabona ka? Yesurere wana kete viyo kanghana. Angu anje mungu ni saidi. Kuno ebera ka? Bebe nyanda, ukago kachole. Utizura umubaviaji bako. Mbangu giki baba wane kwa nini ya tena jera. Kachola genango uro keke chiza. Ukago kachole ipuna gemadio. Uza koko haromen uchaga ikempen. Leka kubu zempen okwambuli ya mami chempe. Ukago kachole jire kake mpute bebe. Bela mambo kabo choi choi kuzi shikoromba kuyure parangana. Sio fika shando na niya kwenye redu. Hey, mwanu mwanu waisa mayuru yaba na tu. Wabu na babu senga no kikale ona kanturo ba. Azemi. Ba parangana biyo. Uno yoba lola tuhururu. Yeke mare suka peje. Wabu naga. Ashokiri. Alola kebamba teba koya koya sana. Uko chichole mane mpaka busaba. Uliwa kona babu. Alo bebe nangu buka buka chole. Ukula umu babi aki. Angu batina hela menisa wabachola. Upandeka kidogo. Yani kidogo. Chiba toshite. Takola umu neyo buka kababa. Aha, ukaka kete. No yika shami para para tu oyu marorabi yobari bicha bari desha tu piki piki. Etu tera, obona ka, tu chorori. Eko ebintu, ukaka shuka chori. Ah, ise shikoromba kuri chora. Hey, nisiki nisiki na kuja ukiwa unatafuta. Kwenere nani ukaka ukachole upandeke nango leuru wika shichia kwenere nani ya ya bisire ulo kuchoraka ukupandeka chikoro otumamela leka kuhika shabuka kukabarangane. Hey! Onene tuntu tazadoni watukumane. Kungu ya nimisha sawa nuru genduru. Lazima tu ikumpushatu. Sinikia cha jami. Nare sani. Ange nare mire nubo zempe. Mora nare yaka michempe. Mwobo naka. Kunenia nare paranga na mare. Ni watu kubane. Mabina. Hey.
mwanjo Nyanda bebe leka kuku ni kobo nene Nareko wela wukachole Wikasha leka gana niya kukwenera Abo mle tuko ya mle tingeja na makoko kise Abo mle tuko ya mle tiba mabasi keri Kuka kukachole leka kubo zembe Kuka kukachole leka kubo zembe Ite papa mususu Mubimba Papa mugingo Unene dondu dasedoni nene mwene kere baba Uka kuka jole Uka kashi Ango kashi Uka kashi Ango kina kina Ama kono dena kwa Ango kono dena Ebe shi uka kashi Kana kina e Uka kuka jole Ango kina kina Ebe Bamba kula Ucho chola Manyero, becos. Aha, nasio kuto funkura kufikire mutume yu funkura mwencha mwiriza Tomera ka, tulaka baba, nene nariho Kuchuchora Manu na mari chako, kushita Aha, itake duru, tulake Tulaka baba Come on, Gaga, Manero, come on, Gaki, beach, Manero, we are not doing a video. I don't know what I'm telling you, but I said, Gazaviane, check a good interview. Pull a good. Oh, my God, pull a good. Aha, Jim Bishagawa. Ndete biti kwanza pani bebele Chapu Furu Tulage Bamba kula kawawa Chapo Tadikai Ayo nene Karuse kwa kena kwa kafya Abisuru pasha nondo geti haha Tola kiri shikubanko shuonti kakarira Tulage Agiku yonko nuko kunyemno Uyano no ukoma Tio komporo rupi kuku Tulage Shilage Hadike Halaga Entaka na humure kwanza ha Woy Hebu nipe juisi kwanza kidogo hapo Nimwe kidogo ha Manyelo Music Shatuhuwewe Ari mochore ka nani Eri zike giza puru kuchola ka Pula ka baba Shilagay Neme nari ho Ha Pula ka baba Wapke bako bako babengwe Batara bako shinkisha Shinkisha ki Shinkisha ki shi Nata ki nani mwe Femba gay Aha Wapke pachomza chukimia Patay Panaga Mwilagay Wewe ndo kia kanda ziwa Temba ganyada Chingi shagawawa Haa Tulage Nakana yutulia kidogo kakarita vita uwanza kabiti kidogo Ahona nito Temba gany Haa Ipu na kekete matiru Ukuloko harume Nanguja uja tu kwenuko Ujujurima na bebe kwenuko Haa Kuila hanke kiri sunga ngumbiri sana ne jaremi Kulaka baba Nene nari ho Dina ana humure nganam Ana humure Mwema jamani Ata aro kwa manjero Wani kanda chango ma Kulake Naya hanko kuyo humura mtani Aho naritu Chiki shaka baba MC Aha Chaka mafoko nyanta wani Sena kwenye na kwenye
kere kechi ha una makuni la kagi chepe nyanja wanuka pepe ni mkabuka mala ha Kulaga mama Hey Wapu pita ma computer Dani ya mtakuja pale Haleluru Katoro Kinki shaka wawa Wapi David Mika basi wede goni kime pakale fumi kohora Mane hana pashi jeno Napashi janwele non kondo kuhane Himaga hiko kora wanza Kinki shaka wawa Hey Lete viti manyele mekwambia lete viti ni bebeni Ha Chilege Ha Furu furu gete haha Aha Kite wensi bo musongo Tulaga baba Hey Kinki shaka dada Nari ho gete Tanzania Na shokire Tanzania Aha Uru ilanje mpura ruru nuducha na kucha marekani Na karibira kakweni Anke na osio ge wakuri matine Uyoka tempura Keke tocho na kuru shikure nuna kawa chakante ke ya Ninanja kuisela mwikuria Aha Masao kendere mbele Hey Sula gai Afukena habari ena akuri ente kanku Elo pureni Chopa Iyo mkibona kire vita mwikuri eyo Iyane Iha haruru narina mpanko Nakure na karo keti kidogo Akuyubu chashiratu java nyala alivani Tulaka mama Kuchaka mafure Nangesha kwanza no katibu Waipala masa Aha Kwanze mirimo ya pegeti Akabeja kama sofa kawisa wisa Kekira langiriho Asisi ya mnyo wao Katolo Ululita kageti kikubeke juwe sofa Kamu na gay Katibu wa ipala masa Umwele rix Hula gabawa Ari kilo mninga mchani mtuatro kumpasa Blaza vyane Shacha kubiente vyente Nene nariho Kikongu ijeni jo Aha Enda kwanza na yompe hangi Kinkereza Wati fokiri ni wichendere Nene narendire ya hana Hula gabawa Kinki shakarada Hey Bela la tobine Mayo Bela la tobine Baba Bela la tobine Mayo Ozarema Zarema Mama Managa Ozarema Zarema Dada Minage Wapi Badisiko Uduke ntutu kifuraka Uye kupoka sawa sawa Aba computer chomagi Lady pia chomagi shi chomagi Nata gina niwe Oh Aye Unene Antuniza Unene Angeniza Sarema mama O shingisha shingisha dada Shingisha kashiwani kebi Shingisha kanyantebi Dada kine hai Ange mimire yare marema Shingisha kishi Waiti wa govoka watara wakazi Makaji goku Hey Shilage Nele nariho Kwani nini sasa Kwani jindarangu nani sasa Ni tenduta zenon sasa Ya guru ya sasa Komando ya bube sasa Kwani nini sasa? Aha Aha Tula gai Hey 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 Nika mwanya wakati Aha Mwere hali gani? Katolo Ama ene hoki Nimnatani Shababa, manyero Nakasu nyaka Aha Wayo ni maroro Ha Nakanja kama pemo na inimpi na hanki Ha Kajaki kajaki okuisa Iwira kiketeke kriyashika kire kobo kobo Ala furo no misera koko senta kwe noko Isa furo lampina Pagato yi chonkera bo hiri kete Nakanja kama pemo na ini Una roru Na atoshe mpi na mapema Wanjo kuyo mpakeki Kona ya funko mapema Kekashi otira ka Ajaka ko Ajaka Tula
mage mwana wale ii dushita kata nare mchore liyake mtari bato bato wapi kari fasi nyanda wale ama nakane ruwa kena yonko mbika wana nabimwe kase jumo nari baba wabu ila nare mungu zwingesu aru shiroru ii jiko zwatu huna la namare Jesus. Mwitema yunga mizungui aha aruma yu ane shiroro magia kicharesi uyo mamangu muzazi hey hey nite baba mage nite baba geri ewa hehehe aha hey hey osale mazare ali kashikashira osale mazare madada kashikashira bingui eh Uyoyompiku hiru runa nguena alionke cheko Nene noya Alionke cheko hiri biti nandache Ula tandaki je alionke cheri biti Tule karo roi mako Manyero, records, records, records.